Katika bahari inayogubikwa na historia nzito ya migogoro ya kimkakati, mahali panapojulikana kama mlango wa mafuta ya dunia, sasa upepo mpya wa maamuzi magumu na udhibiti mkali umeanza kuvuma kwa kasi ya ajabu. Strait of Hormuz, mkondo mwembamba lakini wenye nguvu kubwa kuliko mataifa mengi duniani, umekuwa tena kitovu cha mjadala wa kimataifa baada ya hatua kali zilizotangazwa na jeshi la wanamaji la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Irani, IRGC. Kwa taarifa iliyotolewa Jumatano na baadaye kuthibitishwa na vyombo vya habari vya kijeshi, Islamic Revolutionary Guard Corps Navy limetangaza rasmi kile kilichoelezwa kama mpangilio mpya wa usafirishaji baharini. Mpangilio huu unaweka masharti makali ambayo yanabadilisha kabisa namna meli za kibiashara zinavyopaswa kupita katika moja ya njia muhimu zaidi ya nishati duniani, nayo ni mlango wa Strait of Hormuz. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, meli zote za kibiashara sasa hazitakuwa na uhuru wa kuchagua njia zake kama ilivyokuwa hapo awali. Badala yake, zitalazimika kupita katika njia maalumu zitakazoteuliwa moja kwa moja na mamlaka za Irani. Zaidi ya hapo, meli za kijeshi zimepigwa marufuku kabisa kupita katika eneo hilo bila idhini maalum, hatua inayoongeza uzito wa hali ya tahadhari katika eneo hilo lenye msuguano wa muda mrefu. Taarifa hiyo ilisisitiza kwa msisitizo usio wa kificho kabisa, hakuna meli itakayoruhusiwa kupita bila kibali cha moja kwa moja cha vikosi vya maji vya Irani. Hii ni kauli inayobeba uzito wa kisiasa, kiusalama na kijiografia kwa wakati mmoja. Mlango wa Strait of Hormuz iliyopo kati ya ghuba ya Uajemi na ghuba ya Oman ni njia nyembamba lakini yenye umuhimu mkubwa zaidi katika usafirishaji wa nishati duniani. Takriban robo ya mafuta yanayotumiwa duniani hupita kupitia hapo, jambo linaloifanya kuwa eneo lenye mvuto wa kimkakati usio na mfano. Wachambuzi wa masuala ya bahari wanasema eneo hii si tu njia ya usafirishaji, bali ni kifua cha mfumo wa nishati ya dunia. Ndiyo maana kila kauli au hatua inayochukuliwa hapa kuwa na athari inayovuka mipaka Mashariki ya Kati na kugusa uchumi wa dunia nzima. Kwa mujibu wa taarifa za ndani, Iran imesisitiza kuwa hatua hizi mpya zimechukuliwa katika mazingira ya makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyohusiana na mzozo mpana wa kikanda ulioshuhudiwa hivi karibuni. Serikali ya Iran kupitia waziri wake wa mambo ya nje, Abbasi Araghchi, ilitangaza kufunguliwa tena kwa njia hiyo kwa meli za kibiashara, lakini chini ya masharti ya udhibiti na uratibu wa moja kwa moja wa mamlaka za taifa la Irani. Katika maelezo yake kupitia mitandao ya kijamii, Araghchi alisisitiza kuwa mpango huo unatekelezwa kwa mujibu wa makubaliano ya kusitisha mapigano na kwamba njia zote zitakuwa chini ya usimamizi wa mamlaka husika ya taifa la Irani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje, Esmail Baghei, alifafanua zaidi akieleza kuwa kauli hiyo haikuwa ya kisiasa tu, bali ni sehemu ya utekelezaji wa makubaliano ya awali ya usitishaji wa mapigano yaliyofikiwa mapema mwezi Aprili. Kwa mujibu wa taarifa za kijeshi, Irani inaamini kuwa iko katika nafasi ya kipekee ya kudhibiti sehemu muhimu zaidi ya mlango huo wa bahari. Ukanda wake wa pwani unafikia zaidi ya kilomita 1600 katika ghuba ya Uajemi na bahari ya Oman, unaipa uwezo wa kipekee wa kiusalama na ufuatiliaji. Wachambuzi wa kimataifa wanasema hatua hii inaonyesha mabadiliko ya wazi katika usawazishaji wa nguvu katika eneo la ghuba ya Uajemi. Baadhi wanaiona kama ishara ya kuimarika kwa ushawishi wa Irani, huku wengine wakiona kama chanzo cha tahadhari mpya kwa usalama wa usafirishaji wa kimataifa. Miongoni mwa sauti za kijeshi zilizotoa maoni ni kamanda wa jeshi la wanamaji la Irani, Shahram Irani, ambaye alikataa vikali kauli za baadhi ya viongozi wa Marekani kuhusu uwezekano wa vizuizi vya baharini. Alieleza kuwa matamshi hayo hayana uhalisia na kwamba hali ya uwanja wa bahari iko chini ya udhibiti wa Irani katika maeneo yake kimkakati. Katika maelezo yake ya moja kwa moja, aliituhumu lugha kali akipinga kile alichokiita shinikizo la kisiasa lisilo na msingi, huku akisisitiza kuwa vikosi vya Irani vimeendelea kuzuia meli za kijeshi za Marekani na washirika wake kupitia katika baadhi ya maeneo nyeti
ya bahari ya Omani. Kwa upande mwingine, mvutano kati ya Irani na muungano wa mataifa ya Magharibi na Israeli umeendelea kuwa kivuli kikubwa katika usalama wa eneo hilo. Tangu kuzuka kwa mapigano ya siku 40 yaliyoathiri usalama wa kikanda, hali ya tahadhari imeongezeka na hatua ya kijeshi zimekuwa zikibadilika kwa kasi isiyo ya kawaida. Ripoti mbalimbali za vyombo vya habari ikiwemo Press TV zimekuwa zikionyesha simulizi za mazoezi ya kijeshi, doria za baharini na mikakati ya ulinzi wa mlango huo muhimu wa bahari. Baadhi ya ripoti hizo zimeonyesha pia maonyesho ya ulinzi wa majini na uwezo wa kijeshi unaodaiwa kuimarishwa katika kipindi cha hivi karibuni. Wakati huo huo, viongozi wa kijeshi wa Marekani wakiwemo waliotajwa katika ripoti mbalimbali wameendelea kutoa maoni kuhusu usalama wa njia za bahari, hali inayoongeza mzunguko wa kauli na majibu kutoka pande zote. Strait of Hormuz imeendelea kudhibitiwa kuwa si tu njia ya bahari, bali ni kitovu cha nguvu za dunia, mahali ambapo siasa, uchumi na jeshi hukutana katika mzunguko wa hatari na ushawishi. Mpangilio huu mpya unaotangazwa na Irani unaweka ukurasa mpya katika historia ya eneo hilo, ukurasa ambao bado haujaandikwa kikamilifu, lakini tayari unaonyesha dalili za mvutano wa kimkakati unaweza kuathiri usafirishaji wa nishati duniani, diplomasia ya kimataifa na usalama wa nguvu katika karne hii ya 21. Na hivyo macho ya dunia yanaendelea kubaki yakitazama mlango huo mwembamba wa bahari, mahali ambapo kila meli inayopita hubeba si tu mizigo ya biashara, bali pia uzito wa siasa za dunia nzima. Lakini katika hatua nyingine, anga zito ya siasa za Mashariki ya Kati, ambapo bahari si tu maji bali ni mshipi wa damu ya uchumi wa dunia, mlipuko mpya wa mvutano umeibuka tena katika mojawapo ya maeneo nyeti zaidi duniani, nao si mlango mwingine, ni ule mlango wa Strait of Hormuz, mlango mdogo wa bahari lakini wenye uzito mkubwa kuliko milango mingi ya historia ya vita na diplomasia ya kimataifa. Saa chache zilizopita, dunia ilistushwa na tangazo kali kutoka kwa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Irani, IRGC Navy, lilitangaza rasmi hatua ya kufunga njia hiyo ya kimkakati, ikitaja kuwa hatua hiyo imechukuliwa baada ya kile Tehran inachokiita ukiukwaji wa masharti ya usitishwaji wa mapigano na Marekani kuendelea kudumisha kile kinachoelezwa kama vizuizi vya kijeshi na blockade dhidi ya meli za Irani. Katika taarifa yake nzito, IRGC Navy ilisema Irani awali ilikubali kuruhusu meli zisizo za kijeshi kupita katika korido maalum chini ya uangalizi wa Teherani, hatua iliyokuwa sehemu ya makubaliano ya muda baada ya kusitishwa kwa mapigano. Lakini kwa msisitizo usio na mashaka, jeshi hilo lilitangaza kuwa, na hapa na nukuu, kutokana na Marekani kushindwa kuondoa blockade yake dhidi ya meli na bandari za Irani, Strait of Hormuz imefungwa kuanzia jioni ya leo hadi pale vizuizi hivyo vitakapoondolewa kabisa, mwisho wa kunukuu. Kauli hiyo haikuwa tu taarifa ya kiutawala, ilikuwa ni ujumbe wa kijeshi, onyo na tamko la mamlaka ya moja kwa moja juu ya njia inayopitisha karibu theluthi moja ya mafuta yanayotumika duniani kote. IRGC ilikwenda mbali zaidi kwa kutoa onyo la moja kwa moja kwa meli zote, na hapa na nukuu, hakuna meli itakayoruhusiwa kuondoka au kusogea karibu na eneo la Strait of Hormuz bila ruhusa ya Irani. Hatua yoyote itachukuliwa kama ushirikiano na adui na itashughulikiwa kijeshi, mwisho wa kunukuu. Ni kauli inayobeba uzito wa vita vya baharini, ambapo sheria za kawaida za usafiri wa kimataifa zinapoteza nguvu na nafasi yake inachukuliwa na mantiki ya nguvu za kijeshi. IRGC Navy ilisisitiza kuwa ndiyo mamlaka pekee inayotambuliwa ndani ya Irani kuhusu usimamizi wa eneo hilo baharini. Ilipuuza kauli za Marekani ambazo Teherani ilizitaja kama hazina uhalali wowote. Hii ni sehemu ya mzozo wa muda mrefu ambapo pande zote mbili, yani Irani na Marekani, zimekuwa zikijibizana kuhusu nani anayedhibiti usalama wa Ghuba ya Uajemi. Saa chache kabla ya tangazo hilo, Baraza Kuu la Usalama la Taifa la Irani, SNSSC, lilikuwa tayari limetuma ujumbe mzito. Irani itaendelea kudhibiti trafiki ya meli katika Strait of Hormuz hadi pale makubaliano ya kumaliza vita yatakapofikiwa.
Kwa lugha ya kidiplomasia ya kijeshi, huu ulikuwa ni ujumbe unaomaanisha kuwa njia hiyo ya bahari imegeuka kuwa chombo cha mazungumzo ya vita na amani kwa wakati mmoja. Kwa mujibu wa taarifa za ndani za kijeshi, Marekani imeendelea kudumisha kile Iran inachokiita blockade haramu dhidi ya meli zake, hali ambayo Tehran inadai ni kitendo cha uharibifu na uharamia wa kisiasa. Iran ilijibu kwa kufunga njia hiyo muhimu baada ya mfululizo wa matukio ya kijeshi na kisiasa, ikihusisha pia mashambulizi na vikwazo vinavyoendelea katika muktadha wa mgogoro mpana wa kikanda. Strait of Hormuz si tu njia ya bahari, ni mshipi wa nishati duniani. Mamilioni ya mapipa ya mafuta hupita kila siku kupitia korido hiyo nyembamba inayounganisha ghuba ya Uajemi na bahari ya Omani. Kufungwa kwake hata kwa muda mfupi ni sawa na kusimamisha mapigo ya moyo wa uchumi wa dunia. Hivyo, kila tamko, kila meli na kila hatua ya kijeshi katika eneo hilo huangaliwa kwa macho ya dunia nzima, kutoka Washington hadi Beijing, kutoka Moscow hadi Brussels. Wataalamu wa usalama wa bahari wanasema hatua hii inaweza kuleta mambo kadhaa, ikiwemo kupanda kwa bei ya mafuta duniani, kuongezeka kwa taharuki ya kijeshi katika ghuba ya Uajemi, hatari ya makabiliano ya moja kwa moja kati ya majeshi ya mataifa makubwa, lakini shinikizo jipya la kidiplomasia la haraka kutoka Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, swali linabaki likiwa wazi ni hili: je, huu ni mwanzo wa suluhu inayolazimishwa kupitia nguvu, au ni hatua nyingine kuelekea mzozo mkubwa zaidi wa kimataifa? Kwa sasa anga la ghuba ya Uajemi limejaa ukimya mzito wa kivita, ukimya unaoweza kuvunjika wakati wowote kwa sauti ya maamuzi ya kijeshi. Na dunia, kama ilivyo mara nyingi katika historia ya Mashariki ya Kati, inabaki ikitazama, ikisubiri kuona kama mlango wa Strait of Hormuz itabaki kuwa mlango wa biashara